Mahakama Kuu mjini Kisumu imetupilia mbali kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa gavana Peter Anyang Nyong'o iliyowasilishwa na mpinzani wake aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Jack Ranguma. Hakimu David Majanja alieleza kuwa hapakuwa na ushahidi wa kutosha kuhusu madai ya Ranguma kuwa uchaguzi wa kaunti ya Kisumu haukuwa wa haki na haukufanywa kulingana na katiba. Kesi hiyo ni mojawapo kati ya kesi nne za magavana tofauti ambazo zitaamuliwa kufikia mwisho wa mwezi huu. Third, PW that he was Hey, no.